Asante sana basi Pastor Ezekiel na Pastor Sarah, Your Excellency Kalonzo Musyoka na Excellency Wavinya Ndeti, Senator wetu Bishop Baba Askofu Muiru na mke wako, na wananchi wote ambao wamefika hapa habari ya leo. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Mimi nafurahi kuwa hapa. Mmesikia jina langu, mimi naitwa Owen Baya. Mimi ni mbunge wa Kilifi. Mimi ndiye mbunge wa Pastor Ezekiel na mke wake kule Kilifi. Na tunafurahia sana kuwa na pastor pale Kilifi. Na huyu sasa, wale wa Rusinga na wale wa hapa, sasa huyu mimi ndiye ninachukua naenda naye nyumbani. Nyinyi mmeleta ng'ombe, lakini mimi ndiye nitachukua bibi nipeleke nyumbani. Otherwise niseme pongezi sana. Pastor, you have shown us the way, sisi vijana, kwamba hata ufanye yoyote yale, lakini baraka ya mzazi ni lazima utafute. Si namna hiyo? Na ameleta heshima kubwa kwamba wameishi na miaka 20 na Pastor Sarah. Lakini kitu moja kila wakati inakaa kwa kichwa, inagonga, kuna kitu sijafanya. Na nakumbuka, I think it is like 6 months ago, tuliongea hii mambo, akasema wewe unajua kuna mambo mimi inanisukuma sijafanya na nataka kufanya. Nafikiri alikuwa busy pale, hakufanya, lakini hii wiki akanipigia simu akasema sasa nimepata nafasi tuende kule. Mimi hata nimekuwa South Africa, nimekuja leo asubuhi saa 12 asubuhi. Nimecancel mambo yangu pale nije hapa nihudhurie hii na niwe shahidi ya kwamba huyu Pastor Sarah ametolewa mahari sasa officially. Si ni hivyo ama? Si ingasi ni namna hiyo. Na unajua mke akitolewa mahari sasa amekuwa official wife. Hata ile ya pete imezidi sasa. Ile ya pete itakuwa, lakini akitembea kule anasema sasa mimi ni si mke peke yake wa pete, ni mke wa kutolewa mahari. Kama wewe uko hapa hujatolewa mahari, tafadhali fanya bidii utolewe nini? Mahari. Na wewe mwanaume kama uko hapa unaishi na mtoto wa wenyewe na hujatoa mahari, hebu fanya ile ya haki. Mzazi bado anangoja ng'ombe na ile mambo mengine. Ama wazazi mnasemaje? Si watoe mahari? Hiyo ndio kuleta heshima katika boma. Pastor Ezekiel, you've taught us something that is beyond what probably you preach. Beyond that, you can respect that lady that gave birth to your wife. You can respect that man that sired your wife and say, nimekuja, niko chini ya miguu yako, ujilete chini pale, useme, let me do what I must do. Na hiyo ni heshima kubwa umeleta kwa hii familia. La pili, niseme Pastor Ezekiel, thank you very much. Umetukuta, mimi singejua hii nchi. Nimeangalia parameters zote, ningejuaje hapa. Lakini leo nimefika hapa kwa sababu ya urafiki na undugu wa Pastor Ezekiel na mimi. Leo tuko hapa kusherehekea hii siku yao ya Ngasia. Na I want to thank you for your friendship and for your prayers. Na thank you also for the people of Kilifi. Kilifi unajua is high on the map now kwa sababu Pastor Ezekiel is our constituent. There is a whole new economy that has been built around the church, new life. And there are many people pale Kilifi wanalala, wanakula, wanasomesha watoto wao because Pastor Ezekiel is in Kilifi. And ninyi watu wa Rusinga tunasema asante sana kwa kutupatia ukijana na anaishi na sisi. No, mnakaa mnasema huyu Pastor Ezekiel angekaa hapa Rusinga ingebeba. Hapana, sio nyota yenu, ni nyota yetu sisi watu wa Kilifi. Ni nyota yetu sisi watu wa Kilifi kwamba tuko pale, tuko because Pastor Ezekiel. And we want to continue to pray for you. To pray for you that God continues to uplift you, uplift your ministry, and uplift the way you carry yourself, because through you, people have known God. Through you, people have seen their lives get transformed. Through your work,
There are many people who would have been dead because of diseases, because of poverty, because of many things. Today, they praise the name of the Lord. Kwa sababu, you have stood by them. Na unajua, Pastor Muiro, every time I sit with Pastor Ezekiel, tukiongea lazima akutaje mahali. Tukiongea hivi atasema, unajua askofu, sasa unajua maaskofu ni wengi sana. Lakini nikisikia akisema askofu najua ni nani. Katika wale maaskofu ambao wametaja. So thank you for having been a blessing to Pastor Ezekiel. He actually, through the stories I know, you and your wife have been a blessing to Pastor Ezekiel, and he continues the ministry of God. Nataka niongeze maneno moja. I want to pick where Dunstan left. Just one thing. Sasa hii maneno ilipozunguka hivyo ya huyo Pastor Ezekiel ikaenda mpaka kanisa ikapokonywa leseni na mambo mengi. One day, na hii ni kitu huyu pastor sijamwambia. Nataka nimwambie. One day a young girl came to me. Akasema, unajua mimi kila wakati nasumbuka kitu. Nikamuuliza nini? Akasema, kwa nini serikali ilitesa yule pastor? Na sijaambia Pastor Ezekiel hii maneno. Kwa nini serikali inahangaisha yule pastor? Yule pastor, ile amani alikuwa nayo zamani, naona kwamba imetoka. Kwa sababu hana license, hana makaratasi, imechukuliwa yote na serikali. It has been cancelled, everything. Ana operate tu, lakini sioni. Nikaambia pastor, I want to come and visit you. Na akasema, sisi ndio tulitesa huyu mzee, mnajua. Maana mimi ni serikali. Mimi ni deputy majority leader pale bunge. So I went and visited pastor. I didn't tell him where I had gone to visit him. We had breakfast. Mama Sarah katuandalia breakfast. We had breakfast. Tukakaa pale. Baadaye akanieleza the kind of things he went through. Nikamwambia tu neno moja. And I think this is what I said. Pastor, I'll help you. That's what I said. Pastor, I'll help you. So nilitoka pale. Mimi nikapigia simu rais. Nikamwambia rais, we need to do something for Pastor Ezekiel. President akasema, who? Pastor who? Ezekiel. Huyo? Hapana. Hawezi. I don't want to discuss. Nikawachana na hapo. Siku nyingine president akakuja tena Mombasa. I don't know why this thing kept on pushing. Every time I see him nawambia, we need to solve hii maneno ya Pastor Ezekiel. Mombasa pale State House akasema, hapana Owen, I don't want to hear hiyo maneno ya Pastor Ezekiel. I have information, I have records, I have everything. That's not a good man. So another time tena he came to my place. Raisa kuja hapo kwangu. Nikamwambia hata kama wewe ni rafiki yangu na kama wewe yote, but I want you, kama ni rafiki yangu, you help me with one thing. Akauliza nini? Akasema ile maneno ya Pastor Ezekiel. Akasema wewe sasa hii maneno yako sitaki kusikia, usitaje tena hii maneno. Tumefunga hapa, sitaki kusikia. Si nikafunga, si rais ameniamuru nifanye nini? Nifunge, sikuongea tena na nikafunga mdomo wangu. So one day nilikuwa napanda ndege pale JKIA. Naenda zangu Kilifi. Nikaona simu inaingia. Kama yule unatembea unaenda kuingia ndege. Nikaona simu inaingia. Nikaangalia President Ruto ananipigia simu. Unajua ukipigiwa simu na president unasimama attention mwanzo. Naacha kila kitu. Mimi nikatoka kwa line nikasimama kando. Nikamuuliza, yes, your excellency, ni nini? Akaniambia, hii maneno ulikuwa unaniambia nikakukataza, hii kitu iko kwa roho yangu. Kila siku nikiamka hivi, kila siku naisikia hiyo sauti yako. Hiyo sauti yako ya Pastor Ezekiel nafanya nini? Naisikia. Sasa man.
So nikakuja kwa pastor, nikamwambia sasa tuko na safari. Ya kwenda wapi? Ya kwenda kuona rais. I think pastor didn't believe, but because he is a man of God, he believes in true God. Hata milango ya gereza ya Silas na nini ilifanya nini? Ilifunguka. So nikaambia pastor akakuja Nairobi, tukaenda State House. It was early in the morning. Tulikaa hapo, tukangoja. Paka jioni, almost 5. Tukapata habari kwamba wakati huo kulikuwa na 3 presidents who were around. So ikakuwa difficult to fix us in the program. President akaacha mkutano huko. He walked himself peke yake, akakuja paka pale tulikuwa tumewekwa akakona. Akakuja akasema, pastor, if you can at least nisamehe tu, lakini kesho asubuhi nitakuona. Early morning before 6 nitakuona, lakini unisamehe niende nimalize hii maneno. Pastor akasema, your excellency, it is okay. So president akaenda zake. So tukatoka, we were disappointed, but we left the gates of State House na tukarudi nyumbani. Early in the morning kama 6 tukashikana tena. Mimi niko mbele na gari yangu na pastor ako nyuma. Tukifika State House pale tukafunguliwa tukaingia. Kama kila mtu hayuko. It was around 6 hapo. President akakuja tu akitembea tu peke yake, akakuja hapo akasema, lete huyu pastor huko ndani. Tukaingia huko executive office of the president huko ndani. Tukakaa mimi na pastor. President akatuletea chai, tukakunywa chai. Na mazungumzo ikaanza. And I think president hata hakuwa na maneno mengi. Akasema, I have prayed over this matter. I have looked at it from all angles. I have done everything. You are an innocent man. You are an innocent man. And akaongeza akasema, ni mimi nilikukosea na watu wangu walikukosea. On behalf of everyone, I ask for your forgiveness. That's what the president. I think that thing really touched pastor. Niliona kama machozi na inamtoka. This is the president anakuomba msamaha. Akasema, unisamehe mimi na watu wangu hawa wote. Go and preach the gospel. Tulipomaliza hiyo maneno, akanipatia mimi instructions. Akasema, Owen, go out there. Make sure the church has been registered and the school has been registered, na kitu chochote huyu pastor akitaka umfanyie. Na mimi nilitoka hapo, ile kitu akina Dastan walisukuma kwa miaka mingi, through courts, through Supreme Court, through everything. Mimi nilienda kwa Attorney General, nikasema hebu nipatie ile certificate ya pastor ya New Life, nikapewa, nikamletea. Ile shule ilikuwa haikui registered, nikapigia huyo jamaa wa KMDC, Kenya Curriculum Development, tupatie certificate ya shule, tukapata certificate ya shule, tukamletea. As I speak here today, everything that kuna verse inasema kile nzige walichukua kimefanya nini? Kila kitu kimefanya nini? Kimerudi. Because not by our power, not by any other thing, but the mighty power of Jesus Christ. Pastor and Sarah, may God bless your union and your children. I thank you. Asanteni sana. Asante Mheshimiwa Owen. Nitamwomba seneta wa area hii Mheshimiwa Kitonga wa Manzo. Tafadhali njoo. Hapo makofi ya Mheshimiwa Manzo. Baitu mwasionde ni wa mwai. God is good and all the time. Asante sana